Nimeleteni hapa kwa dharura. Sawa mkuu, mnasikia? Nakusikia mkuu. Kuna kijana ambaye tulimwongelea jana, mnamkumbuka? Tunamkumbuka mkuu. Sasa sikia. Sawa sawa. Yule kijana nataka kesho ndo iwe mwisho wake. Mnasikia? Tunakusikia mkuu. Sasa sikia. Yule kijana amenikera sana kwa siku ya leo. Tena sana mkuu. Anajifanya yeye ndo anaponyesha sana watu hapa kijijini. Hiyo kazi niachie mimi. Swadata. Mkuu, haya ni maamuzi yako. Ni kweli? Haya ni maamuzi yangu. Ni lazima nimwachie huyu binti kazi. Sawa sawa mkuu. Anachukuma. Sikiliza. Sawa sawa mkuu. Yule kijana amenikera sana kwa sababu yeye ndo anajifanya anaponyesha watu hapa kijijini. Sisi watu hatutaki wapone. Hatutaki wapone. Lakini yeye ndo anajifanya kimbelembele anaponyesha watu. Sasa sikia. Nakupa siku mbili. Yule kijana sitaki kumuona mbele ya macho yangu. Sasa mkuu. Nimeflashwa sana. Nimeflash sana. Naomba mtimize wajibu. Sikia mkuu. Naomba mtimize wajibu. Sawa sawa. Narudia tena, mtimize nini? Wajibu. Wajibu. Ndolela, ndolela mama. Ndolela, ndolela mama. Ndolela kalugu wewe, ndolela tuseleleka. Ndolela. Tuseleleka. Ndolela. Tuseleleka. Ndolela. Ndolela. Tuseleleka. Tuseleleka. Ndolela. Tuseleleka. Ndolela. Tuseleleka. Ndolela. Tuseleleka. Usiniulize vipi? Nimekuja hapa kukupa onyo. Si kila mgonjwa anayekuja hapa lazima pone. Hii hospitali ina wenyewe. Na si kila mgonjwa anayekuja hapa lazima pone. Sikiliza. Ukijifanya hivyo kimbelembele, yatakutokea pwani. Wewe unazungumza kama nani? Aha. Nazungumza hivyo kama nani, si ndio? Ngoja labda nikwambie. Wewe bado ni daktari mgeni. Elewa kwamba hii hospitali ina wenyewe. Kwa hiyo usijifanye kimbelembele, kila mgonjwa anayekuja hapa lazima pone. Yatakutokea pwani. Dokta atakutokea pwani. Nakupa onyo. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize tena kwa makini. Hii ndio wale mnaopotosha jamii. Na kwa hili nakuhakikishia sitokubali na wala sitorudi nyuma. Naomba uende kawaambie wale watu. Vipi? Unajiamini eh? Sikiliza. Ondoka bwana. Haya ndaondoka. Ondoka basi ukichia mwizi. Hebu ondoka. Sawa naondoka lakini data security. Ondoka ile eneo. Okay. Naondoka. Hebu ondoka bwana. Shikilia mara mbili mbili swala. Samahani. Nikusamehe kivipi? Na huku umenigonga. Unajua umeniumiza? Samahani, halikuwa kusudi langu. Halikuwa kusudi lako. Kwa hiyo wewe unatembea unachati na simu hauangalii mbele. Basi samahani bwana, sina maneno mengi. Unajua umeniumiza lakini. Wewe unatembea unaangalia mbele kako. Umesikia? Aha, kumbe huyu ndo Dr. Mgeni eh? Tutamuonesha. Ya ba. Kamanya ndio hapa. Wewe gani tusumbua? Sisi ndo mabingwa. Tutamuonyesha kazi. Atatuona. Tutamuonyesha kazi huyu. Twende tukamwone. Sana huyo. Atatuona. Ndio. Kinachotakiwa ni kwenda mpaka kwa mkuu. Ndio. Nimeshamwona.